ipo na lazima jibu kwamba Nasari akufata taratibu alipokuwa nje ya nchi kumuguza mke wake. Nasari aliondoka bila taarifa kwa speaker. Nasari alikosea nini? Speaker anasema Nasari hajahudhuria vikao vitatu. Kama hiyo ndio hoja yake, sawa. Kwa nini kamvua Nasari ubunge? Anasema kwa mujibu wa kanuni Nasari alitakiwa atoe taarifa. Atakiwa aombe ruhusa, atakiwa amwambie speaker. Je, hoja msingi ipo hapa? Nasari alifanya hivyo? Lazima watu wajue. Nasari aliomba ruhusa? Nasari aliwajibika? Jibu la msingi na la ukweli ni kwamba Nasari alimwandikia barua speaker. Nimemmsikia speaker akiwa anafanya interview moja anasema kama Nasari aliomba ruhusa atoneshe dispatch. Atoneshe barua ilikuwaje kuwaje? Je, anayo dispatch? Ukitaka kujua huu ni uongo na ni mchezo. Nitapa mfano mmoja. Lisu huko Beligiji anatibiwa. Lisu kasema kazuiliwa mshahara wake na speaker. Speaker anamwambia Lisu, wewe umejuaje? Kwa nini hujaniuliza? Kwa nini hukuniambia? Kwa nini useme kwenye mitandao? Lisu angetumia mbinu gani kama sio hiyo hiyo? Yaani anataka kusema kwamba Lisu kwa huko Beligiji angeandika barua, afu Lisu angekuja Tanzania, angekuja na dispatch, amwambie speaker naomba hii barua yangu kuhusu mshahara wangu, naomba useni hapa. Kweli? Yaani mtu akuniambia dunia ya leo mtu ambaye yuko Marekani, anaumwa Marekani, hatakiwi kufanya communication kwenye nchi yetu kwa email. Na kwa msingi huo speaker anasema eti taarifa hana. Huu ni uongo. Hii sio kweli. Huu ni mchezo ambao unafanya ofisa speaker. Haiwezekani speaker akatae kuomba proper tena na kibaya zaidi. Anasema eti barua ya Nasari haina signature. Hivi ukiwa na edit paper. Edit paper. Unaje tena kuwa na signature? Au aje kuwa na muhuri? Asa muhuri. Haiwezekani. Kwa mfano, ukitaka kuona kwamba ofisi ya speaker inalegalega ama ofisi ya speaker itutendee haki sisi, nitawapa mfano wa mahusiano kati ya wabunge na ofisi ya speaker. Speaker ambaye ni mlezi wa bunge, ndio kiongozi wetu, ndio baba yetu. Mimi nimekaa Ukonga pale jela miezi mitatu. Speaker hajawahi hata kuuliza mimi ninaendeleaje. Hata kutoka nimetoka, hata kuja kuniita bwana mbunge wangu njoo niambie, au pole ndugu yangu, hajafanya kitu hicho. Sugu amekaa jela naye miezi minne. Speaker hajawahi kumuita hata mara moja. Hatuwezi kuwa na taifa ambalo ama mkuu wa taasisi anayeact hivi. Yeye kama kiongozi wetu ni mlezi wetu. Kwa ofisi ya speaker ina mapungufu sana. Na kusema eti hata kama labda Nasari andika barua ijajibiwa. Mimi ni mbunge pale, huu mwaka unakwenda wa 4. Mimi nimeenda China. Guangzhou. Nimeandika barua. Speaker akoe kujibu. Wabunge tunasafiri. Ukene pale ofisa speaker, kuna kifomu tunajaza cha kuomba ruhusa. Pale kimeandikwa cha ruhusa. Unajaza kifomu, unaondoka zako, wala hajibu. Na huo hiyo ndio imekuwa tabia ya ofisi yetu. Kwa hiyo kuputi blame kwa Nasari au akujibiwa, akuambiwa, tunataka tuanga kitu kimoja. Nasari kwa nafasi yake aliwajibika? Nafasi ya Nasari ilikuwa ni kuandika. Si kulazimisha kujibiwa. Nafasi yake ilikuwa ni kuandika barua. Ameprepare taki vizuri. Ameandika barua. Kama vile speaker, mimi nina shida. Speaker amekaa kimya. Speaker hajibu. Lakini leo blame zinakuja kwa Nasari. Ila huyu ambaye kujibu? Ni kwa nini kujibu? Ili lengo lao liweze kutimia.
Kwanza wanda kupruvu kwamba wabunge wa Chadema hawako makini. Hawako makini kwamba ubunge kwao si kitu cha maana sana, kwamba Nassari alikuwa Marekani na kula bata, alikuwa na enjoy yeye na familia. Wana kuprove kitu hicho. Wameseti wale wazee wa Arusha, wale wazee gani si wale, wale wa Rumeru wale, wajifanye si wana wanatawala si kwa Nassari uhuni tu. Sisi hatukubali. Tunaambia Tanzania kwamba sisi we are dedicated. Tupo serious na hii kazi. Tunafanya kazi sio kwa sababu ya sisi kupata maisha mazuri. Kwanza mimi na maisha mazuri. Jela kila siku. Nassari huyu kidogo juzi amuoe hapa. Pige kwake ni bunduki baya. Na sisi kama wabunge wenzake Nassari tunamwambia kwamba Nassari tunakuunga mkono. Tuna appreciate kazi yako bungeni. Nassari alipokuwa bungeni alizungumza hoja ya mama pale Kilombero, pale Mangula ambaye alijifungulia polisi, polisi walimkamata, akajifungulia nje ya kituo cha polisi. Nassari ni mbunge wa Rumeru, lakini alifanya kazi Kilombero. Kwa hiyo mimi binafsi nina appreciate uwezo wa Nassari, nina appreciate kazi zake, na mimi kama mbunge mwenzake namwambia kwamba tuko tayari, tutawaambia Tanzania tuko nayo pamoja, watu wa Rumeru Mashariki wajue kabisa Nassari kafanywa uhuni. Watanzania wajue Nassari kafanywa uhuni, na uhuni huu kama unaweza kufanyika kwa Nassari, kesho utakuja kwangu na kwa mtu yote yule. Kwa hiyo niombe Tanzania wapate hii picha kwamba ambacho kimefanyika, Nassari kwa nafasi yake amefanya wajibu wake. Ni ofisi ya speaker imefanya uhuni wa kujifanya hawajui taarifa Nassari. Hivi leo ukienda kwenye record za email za speaker, kwani ukute barua yake? Ukute barua yake? Kama anaweza kutuambia kwamba Nassari hajatuma email hii, akituambia hivi, mimi Nassari nitamkataa. Ila kama anajifanya hajui, ni uhuni. Nashukuru sana. Mimi kama kuna swali na ruhusa. Kama lipo.